Wakubwa hivi unajua rangi nyekundu inamilikiwa na mtu? This guy owns the color red. He is the reason behind the red iPhone. Na yeye ndo sababu kubwa sana kwa makampuni mengi kuwa na bidhaa zenye rangi nyekundu. Unajua idea yake alipataje mwanakitaa? Aliipata kulingana na hasira na uchungu aliyokuwa nao. Okay. Ngoja niwatambulishe kwenu. Jamaa anaitwa Bobby, the red guy. My name is Bobby and I'm angry. Umesikia Ndio, yani miaka 20 iliyopita jamaa alikuwa na hasira sana na alikuwa na uchungu na alikuwa anaumia sana kwa sababu watu walikuwa wanakufa sana kwa sababu wamekosa senti 40 tu ya kununua dawa. Ni kitu ambacho kimshangaza sana Bobby kwa sababu senti 40 ni hela ndogo sana. I got so angry about world health injustice that I decided to do something about it. Sasa wakati jamaa anafikiria afanye nini ili kupunguza hiyo changamoto ya watu kupoteza maisha, hakufikiria kabisa kuchangisha michango, kitu ambacho wengi tungekifikiria. Hakufikiria kufanya charity, kitu ambacho pia wengi tungekifikiria, lakini yeye aliona ni kitu ambacho kisingedumu kwa muda mrefu. Kitu ambacho yeye alikifikiria, aliamua kuja na idea kubwa ambayo itakushangaza. Jamaa akaja na idea ya rangi nyekundu ambapo akawa anashawishi makampuni kutengeneza bidhaa zenye rangi nyekundu na ile itakuwa inapatikana kwenye hizo bidhaa zitakuwa zinaenda kwenye charity. We convince companies to partner with us. The products have the same technology. The main difference is the color red. And that's the way you know that a portion of your proceeds go to help poor people get their medicine. Baada ya idea yake kuanza kufanya kazi mwanakitaa, makampuni mengi sana walikubali kuanza kufanya naye kazi na kutengeneza bidhaa nyekundu zenye chapa ya red. Kama Apple walitengeneza iPhone nyekundu, Converse pia walitengeneza product nyekundu na viatu vyekundu, na Vespa walitengeneza scooter nyekundu, na makampuni mengine pia walikuwa wanatengeneza bidhaa nyekundu zenye chapa ya red. Na baada ya hapo product yoyote nyekundu ambayo itanunuliwa kwenye makampuni ambao wanashirikiana na Bobby, hela yote ambayo ilikuwa inapatikana pale ilikuwa inaenda kwenye charity. Na yote hayo yalitokea baada ya idea ya Bobby kuanza kufanya kazi. Na kama hujui mwanakitaa ni kwamba mpaka dakika hii Bobby na timu yake wamefanikiwa kufanya kazi kwa miaka 17 na wamefanikiwa kuraise dola za Kimarekani zaidi ya milioni 700 ambazo zimekuwa zinatumika kwenye vitu mbalimbali kama kusaidia waathirika wa ukimwi, kuajiri manesi, kutoa misaada mbalimbali, kutoa ruzuku na vitu vingine. Na mpaka dakika hii pia Bobby idea yake imefanikiwa kuokoa maisha ya zaidi ya watu milioni 245. Amazingly, red became the most successful cause-related movement ever. Inawezekana hata wewe mwanakitaa umeshawahi kununua iPhone nyekundu au product ya red tofauti na iPhone bila kujua kwamba ulifanya charity. Mimi upande wangu nimekuwa inspired sana na story ya Bobby Shriver au Bobby the Red Guy, kutoka kuwa na hasira na uchungu mpaka kuibadilisha hasira yake na uchungu wake kuwa ukombozi, na amekomboa watu zaidi ya milioni 245. Sasa turudi kwako mwanakitaa. Ni kitu gani ambacho wewe una hasira nacho na kinakutia uchungu sana ambacho unaweza kukibadilisha au unaweza kubadilisha hasira yako ikaja kuwa ukombozi? Ni assignment hapa nakupa mwanakitaa. Mimi mwenyewe nimejipa hii assignment. Ipo siku na mimi nadhani maumivu yangu nitabadilisha atakuja kuwa ukombozi. Ina inspire. This is Simkitaa, the future of your fingertips. Ciao.